kama nimekuita leo na kesho nikakurukia. Na je wakati mimi nitapata job yenye naenda 2 weeks ama 1 week nje? Ama niende maju? Utanisaidia? So so tuna mari character. Hapo napo juu. I think your mama. Hafana eh. Niambie pia na half wedding. Si anasema ni uje. Haya, mbona wasali kwa wedding mkimfunua hivyo? Anakuwa si. Anashtuka na tujaka kwa I'm going to go to the house. Sasa what if ni kweli kuna characters mbaya, asha fall in love na mimi, nisha fall in love na yeye. Ataniacha? Atakuacha. Okay, tuambie. Men, most of us, atujui love in me, most of us. Oh my goodness. Personally, I don't. Personally, I don't. Okay. I will love that person I will marry. Mama ya watoto wangu. How do you know? For now, goja. Character will tell. The moment I will date you, hata nikuambie na kupenda mara ngapi, na tukifika wakitanda unanipe, hiyo sawa. Marriage sawa. Lakini the moment you will keep on telling me, manze katu jafanya wendo, hiki tu upati. Uniambie hivyo siku ya kwanza, siku ya pili nikuje mpaka na maua imejaa kwa boot kwa gari, nikuletee maua hivi, Valentine mpaka keja nimeunda hivi, lakini tukifika pale unaniambia hapo, nimekuwekea, nimekupreservia. Like for example, kuna msichana I dated, tulidate for 2-3 years hivi. Na uamini wa mwukatai, hakuwai nipatikia. Hakuwai. Na ujua wa msichana, at least niliona kuna kitu. Saizi mi hata nikienda bado nikutea kwa hivyo, nini itafanya nisimu. Unacheki? Lakini msichana tu, akona tu flashy things. Nimekubaiya chocolate, ushajipa. Nimekubaiya, you know, men by the way, tuko ready sana kukuharibu pesa yetu kwa msichana mwenye atatupe. Tuko ready sana. I will give 1,000. Uniamushe kenyo na niamushe. I will give. Tuko hivyo. I will give 1,000 uniamushe kenyo. Sita umua by the way. Sita umua. Ando wana. Kuna dema lipoteza. Kuna dema li lose virginity na soda ya 30 bob. Soda ya 30. Umelipo 30 bob lose virginity. Unacheki. Na ando wana ukiangalia hata street. Usiseme na onge wongo. Angalia street. Kwa street, ni prostitute wangapi wanaume. Ni wangapi ladies? Ni wangapi ladies? Wengi. Kwa sababu men, tuko willing sana kutoa kitu kwa mfuko, tufanye nini? Hiyo pleasure. Na cheki. So, tuko ready sana kutoa kitu. Na ndio maana hata ukiangalia street mapopo, ma ladies, wengi. Hiyo tuko ready, usidanganywe. Na by the way, beta ukae, I wish two ladies mjue, ukae tu na huyu msemu humble, mwenye hana kitu, humble bikini mwanzania na yeye bro. Na cheki. Kuliko utafute ule mse mwenye anakupatia dao 3 kila wiki ya makeups na nini, huyo mwanaume hivyo vile anakupatia dao 3 anafanyia hivyo mademu wengine watatukana. Hivyo vile anakupatia dao, si wewe peke yako, usidanganye. Hakuna, and we can play safe by the way, we can play safe. Mimi niko na line ngapi za simu? Niko na line za simu. I have four lines. So, mwanaume mwenye maybe hayuko serious kwa Christianity ama nini, so mini zangu za kazi. So, mwanaume mwenye akona zake line kama hizo 4, so akibaika tululu, sinivo, akikolui, akikuja kwako, anaacha hii simu huo, manacha, kama ni msi anafford 3K kukuja kwako, si anafford simu tutululu tuingine tutatu, so atakukola, na yuki kukuja kwa simu ni chat zako tu, ni mimi tu, si wewe tu. Oh, you're right, they also not supposed to call those men who give them money. You give them time. It means you call you at 10, it means you call you at 9, and you're not supposed to call. I also wish ladies will know that, yes, that you know if somebody gives you time, you cannot just call me anytime, like when I'm there.